Mechi inakuja kwa hisani ya jukua la Mozzart Bet. Tukio ambalo limesubiriwa zaidi duniani. Nijua na hiyo imewaka ni kama nitaka kutukaranga. Kame, msoto, maji hata hakuna, hata nisikize tu game. Hello. Nakupigia simu kutoka Mozzart Bet. Uweza kufikisha the highest winning odds na ukashinda 500,000. Hey. Yani ngombe zangu hazitakosa maji tena. Hapa mlai. Mumeenda kuchimba shimo wapi? Umechimba maji, uko atasikia. Kuwa mshindi. Mozzart Bet.